yeah tena wapendwa wasikilizaji wa kipindi chetu cha muda wa marekebisho na leo tena ni siku nyingine ambayo tumekirimiwa na mungu muumba wa mbingu na dunia ili kwamba tuendelee na somo letu lililokuwa linahusu kula baada ya kula na usomi wetu ulipatikana katika injili ya bwana wetu yesu kristo iliyoandikwa na matayo sura yake ya ishirini na sita na vesi yake ya ishirini na sita au matao makumi mbili na sita na vesi yake ya makumi mbili na sita ninachoamini moyoni mwangu ni kwamba sehemu hii ya mafundisho ambayo imepita ilikuwa baraka kwako sawa na jinsi mungu alimtumia mwalimu ili akufikishie kile ambacho mungu alikusudia fike kwako makusudi ukirekebishwa na wewe usike pia kwa ajili ya kuwarekebisha wengine hebu pamoja na hiyo hacha tumshukuru mungu ili kwamba tena tuendelee na fundisho hili tunakushukuru mungu baba yetu kwa neema na upendo wako sante tena kwa siku njema ya leo ambayo umetupa ni muda tena ambao tunatamani kukusikia ukiongea nasi kwa njia ya mafundisho haya ndiyo maana bwana tunaomba mtumie tena mwalimu na msikilizaji mahali pote anapokuwa kwa kufata mafundisho haya iwe sababu ya kumjenga kiroho na kutahiri mioyo ili kwamba upendo wako uzidi kukaa ndani yetu kuliko vyote tunaamini bwana utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho katika jina la yesu kristo amen karibuni mwalimu kwa kutupea neno hebu chukua daftari yako chukua na kalamu yako ili uweze kuandika neno kwa moja usipitiwe hata neno lolote asante sana mtu wa mungu kwa kipindi hiki kizuri ambacho umetuandalia ninaamini ya kwamba leo kuna baraka kubwa ambazo mungu ametuandalia maana leo ni uendelevu mait ya somo ambayo tumeianza katika kipindi kilichopita tunaendelesha somo kuhusu chakula baada ya kula na ninaamini ya kwamba kuna wengi sana ambao hiyo somo imebariki imesaidia imebadilisha maisha yao na siku ya leo kuna kitu tena ambacho mungu ameandaa kwa ajili ya somo hilo kwa hiyo andiko ambalo tumesoma hatutalirudhilia tena katika matayo sura yake ya ishirini na sita na mstari wa ishirini na tumeona namna gani yesu alikuwa akila chakula pamoja na wanafunzi wake baadaye akaongeza kingine chakula cha pili hayo tayari tumekwisha yazungumzia na tumeonesha ya kwamba hizo ni aina mbili za chakula ambazo zilijaa katika huduma ya yesu kristo alikuwa anawapa watu chakula cha kawaida chakula walichozoea ndani ya nyumba zao chakula ambacho kilipatikana mahali pote na pia akawapa chakula kisichokuwa cha kawaida tumeona namna gani kipindi ambacho yesu alikuwa katika mji wa betsaida aliwapa watu mikate na samaki ni chakula ambacho wanazoea ndani ya nyumba zao walikuwa wanakula mikate na samaki haikuwa mara ya kwanza mibaada ya hapo walipomtafuta tena aliwaeleza aina ya pili ya chakula akasema watakula mwili wake na kuinywa damu yake na usemi huo ulionekana kuwa ngumu sana kwa wengine ambao walifurahia aina moja ya chakula na wala hawakuwa na haja ya aina ya pili ya chakula na tumesema ya kwamba chakula cha kwanza ni vitu vya kawaida tunavyovipokea kutoka kwa mungu yaani chakula cha kwanza inaweza ikawe mafanikio hilo ni jambo linalokuwa kwa watu wote chakula cha kwanza inaweza ikawe akili ya wanadamu hilo ni jambo linalopatikana kwa watu wote chakula cha kwanza ni vitu vya kawaida ambavyo kila mtu anaweza akavipate kila mtu anaweza akawe navyo na chakula cha pili tumesema ya kwamba ni hayo mambo ya kiroho ambayo tunapokea kutoka kwa bwana hicho ni chakula cha pili na katika kipindi hicho tumeonesha namna gani inatubidi kuwa na aina hizo mbili za chakula ili kwamba tuweze kusimama vizuri pamoja na bwana tumezama ndani ya maandiko kwa kuchunguza namna gani kina petro walipokuwa na chakula moja walikuwa hatari sana kwa maono ya yesu kristo tumeona namna gani mafarisayo walipokuwa na aina moja ya chakula hawakumpokea yesu namna ilivyohitajika tumeona namna gani kanisa la yesu ili liweze kutembea vizuri linatakiwa liwe na mambo ya kiroho pamoja na mambo ya mwili sababu kumbuka mungu ni roho inayokaa katika mwili wa ubinadamu na mwili wa ubinadamu unachukua hiyo roho kwa hiyo hivyo vitu viwili vinatakiwa kwenda pamoja na hii ndiyo sababu mtume paulo anawaambia wakorinto hivi katika wakorinto wa kwanza sura yake ya kumi na nne na mstari wa 1i515 mtume paulo anasema ya kwamba ikiwa nitaomba katika m uh, kwa roho ikiwa nitaomba katika roho nitaomba pia kwa akili nikiomba kwa roho nitaomba pia kwa akili Niki, nikiimba kwa roho ni taimba pia kwa akili unaelewa ya kwamba hata paulo mwenyewe ameelewa ya kwamba mambo hayo mawili yanatakiwa kutembea pamoja kitu kinachoharibu kristo wa leo ni hicho kilichoharibu dini ya wayahudi dini ya wayahudi ilikuwa na tatizo moja ilikuwa ni ukosefu wa sehemu ya roho ilikuwa na wasava watu ambao walikuwa na ujuzi mafarisayo walikuwa wanaume waliokuwa na ujuzi waandishi walikuwa ni watu waliokuwa na ujuzi ila kitu walichokosa ni nafasi ya roho <coughs> Sorry. nafasi ya roho ilikosekana kati ya kikundi hicho na hii ndio sababu walifanya makosa mengi sana walikosa vitu vingi sana kwa sababu ni akili zao ndio zilitumika sana na wala roho hakuwa nafasi utaelewa hii ndio sababu walikuwa wanafundisha kiakili kuhusu ujio wa masia walifundisha wafuasi wao kila siku ya sabato namna masia atakavyokuja atakuwa masia waaina gani tatizo ni kwamba walimweksplike kwa hali ya mwili atakuwa yule ambaye atawapigania vita vyao vya kimwili atakuwa yule ambaye ataishi milele wataendelea kumwona siku zote atakuwa yule ambaye atatatua matatizo yao hawatakuwa na tatizo lolote masia atakapokuja na masia alipokuja alikuwa na sifa hizo zote ambazo walikuwa wamefundisha ila sehemu ambapo ikawa vigumu ni wakati anamjibu pilato ukisoma yohana sura yake ya 18 mstari wake wa 36 sita hadi mstari wa Jean, 18, 36, 38 na 38 namaanisha verset pilato anamuuliza kweli wewe ni mfalme yesu anaambia ni wewe ndiye umesema kambia mimi siko myahudi nilijuaje habari za mambo yako yesu akasema ufalme wangu hauko wa duniani maana ikiwa ufalme wangu ungelikuwa wa duniani singetiwa mikononi mwako maaskari wangu malaika wangekuja kunipigania ina maana ya kwamba hao walimtafuta katika hali ya mwili sana wakamkosa na hiyo siku nimesema ya kwamba wayahudi walikuwa tayari kumpokea yesu kama mfalme mara pili kwa muda wa miaka mitatu ambazo yesu alifanya huduma tuliona namna kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ndani ya yohana sura yake ya sita mstari wa kumi na mne, hadi wa kumi na tano Jean Shapitre, verset, verse, walikuwa tayari kumfanya mfalme wakati alizidisha mikate wakajua avec yesu mfalme wa namna hii hatutakosaka chakula hatutakuwa na krizi alimentere hata siku moja sababu kwake tutakuwa tunapata mikate na tunapata samaki huu ufalme utakuwa vizuri sana hawakutaka kumfanya mfalme alipokuwa anafundisha neno la mungu hawakutaka kumfanya mfalme alipokuwa anaponya magonjwa yao hivyo ni vitu ambavyo havikuwa zaidi walitamani kumfanya mfalme wakati waliona alama ya kimwili anazidisha mikati hawakutaka kumfanya mfalme wakati aliwaeleza watakula mwili wake na kuinywa damu yake hivyo ni vitu ambavyo viliwasumbua walihitaji mfalme ambaye atawazidishia mikati kwa mara ya pili walitamani kumfanya mfalme ni katika matayo 21 wakati alikuja juu ya mwana punda otomatikali hawa watu ambao walikuwa wasomi wazuri wa maandiko walielewa ya kwamba zakaria sura ya 9 na mstari wake wa ti zakari shapitro 9 na verse 9 inasema furahi ewe sayuni shangilia ewe binti sayuni kwa sababu mfalme wako mpole na mnyenyekevu amekuja juu ya punda na mwana wa punda hilo ni jambo ambalo inabidi kulielewa vizuri zakaria anatabiri ya kwamba yesu atakuja juu ya punda na mwana wa punda memarke shapit 11 marko sura yake ya 1uina ma mstari wa sita na mstari wa saba tunamwona yesu anaingia akiwa juu ya mwana wa punda Ijapo ijapokuwa matieu shapit 21 matayo sura yake ya 2sh1a mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu yesu anawatuma wa disipule wake nakuwaambia waende katika kijiji kisichokuwa na jina mbele yao watakutana punda na mwana wa punda wamefungwa wawafungue wawalete kwa yesu ukisoma vizuri wanafungua wote wawili wanawaleta kwa yesu punda na mwana wa punda me wakati anaingia yerusalem hatuone akiwa juu ya punda na mwana wa punda anaingia yerusalemu akiwa juu ya mwana punda zakaria alitabiri kwamba atakuja juu ya punda na mtoto wa punda me yesu anaingia juu ya punda alorke mi, juu ya mwana punda alorke mitume walifungua punda na mwana wa punda nafikiri hapo ndipo maandiko yanakuwa na ugumu wa kuyaelewa kwa, kwa sehemu fulani maana unapo ku, ku, kutafakari kuhusu hayo unajiuliza bibilia ilikuwa inajipinga jipinga ama ilikuwaje no haikuwa inajipinga yesu atakuja juu ya punda na mwana wa punda ila kwa wakati tofauti alianza kwanza na mwana wa punda baadaye atamaliza na mama wa punda hapo na inamaanisha nini mama wa punda ni picha ya israeli ni sembole ya israeli mwana wa punda ni sembole ya kanisa na hii ndiyo sababu taelewa armkriteri za mwana punda ambazo yesu iko anapanda alisema ambaye hajawahi pandwa na mtu hajawahichukua mzigo ni punda ambaye alikuwa hajachukua bado mzigo na sasa huyo alisimbolize kanisa la yesu kristo sababu kanisa ni yesu ndiye alianzisha vipindi vyote vya kanisa kanisa lilikuwa bado halijawahi ishi neema ni yesu ndiye alileta neema kanisa lilikuwa bado halijawai vipindi ambavyo yesu lilikuwa halijawai pandwa na mtu mekumbuka mama wa ponda tayari alikuwa amebeba sheria amebeba manabii amebeba vipindi vingi sana ambavyo vilikuwa vimepita memwana punda alikuwa bado hajabeba hata kipindi kimoja ilibidi ambebe bwana yesu awe wa kwanza na hili ni jambo ambalo mara nyingi linaumiza wakati mwana punda baada ya kumbeba masia anatafuta mizigo zingine atakazozibeba na hapo ndipo tumeliona kanisa limebeba tena sheria limerudilia vitu vingi sana ijapokuwa ilibidi lijifokalize kuhusu yesu kristo mwana punda tayari yesu amepanda juu yake mama wapunda amepotea atarudiliwa kumbeba yesu ni wakati wa vita vya harmegido hapo ndipo bwana ataenda mtafuta mama wapunda mahali alipoachwa naye atakuja na yeye katika kipindi chake na yeye pia kitu ambacho hasa zaidi kinanifurahisha sana ni kitu gani walitamani kumfanya yesu mfalme wakati alipokuja juu ya mwana punda kwa sababu walijua unabii wa zakaria unakuja timia anakuja pigana na warumi anakuja kuwatetea anakuja maliza matatizo yote waliokabiliana nayo me walikuwa wamejidanganya kwa mara hiyo ya pili ufalme wa yesu haukuwa wa kimwili ufalme wa yesu ulikuwa wa kiroho wao walipomtafuta sana kwa habari za kimwili walikuwa wamekosea walikuwa wamejidanganya na hii ndiyo sababu walimbamba msalabani sababu walikataa huyo hawezi kuwa ndiye mfalme wetu sababu anajihusisha sana na mambo ya kiroho na wala hajali mambo ya kimwili na hapo tunatakiwa kuelewa ya kwamba wayahudi walijidanganya hivyo kwa sababu hawakuangalia yesu katika hali zote mbili kwa chakula zote mbili habari za kiroho na habari za kimwili kanisa la yesu kristo tukiwa kiroho sana tunaua maisha yetu ya kimwili tukiwa tena kimwili sana tunaua maisha yetu ya kiroho na hapo ndipo yesu akasema ya kaisari mpe kaisari huyu ni mfalme wa kimwili na ya mungu mpe mungu huyo ni mfalme wa kiroho yani kanisa la yesu kristo linatakiwa kuwa na aina hizo mbili za chakula unaelewa ya kwamba leo ukiangalia vizuri mahali pote ambapo ukristo umetawala utakuta maisha ya watu kweli siyo mazuri sababu ukristo umekuwa sumu kwa maisha ya watu wengi sana ukristo umeharibu maisha ya watu wengi ambao walielewa vibaya ukristo kuna watu wengi sana ambao wapo tayari kwenda milimani siku arobaini hiyo siku nilisema vizuri sana nikasema yesu alikuwa celibataire. mision ya yesu ilikuwa ni ya kukufa ndiyo alikuja ili aweze kufariki hakukuwaka na mke na watoto kwa ajili ya kuwahudumia kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kulala juu ya milima hakuna tatizo alikuwa na uwezo wa kwenda siku 40 hakuna tatizo hakuwa na responsabilite fulani nyuma yake ambayo ilikuwa inamshika ili kwamba aweze kufikiria watoto watakula nini watoto watasomaji ila leo kuna tatizo kubwa sana ni kwa sababu wakristo wengi wanamwiga yesu katika mambo mengi amba yo hawatakiwe kuyatumia hivyo kama hivyo baba mzima ambaye ana watoto ana muke anakodisha nyumba ana nyumba ambayo amekodisha anatakiwa kuilipa kwenda kukaa milimani siku 40 ni chakula kimoja ndicho kinatumika na kingine bado hakijatumika ni rondi ametumika hapo na mwili haijatumika sababu mwili ikitumika akili ya mwili ikitumika itakusaidia kujua ya kwamba kuna wakati wa maombi na kuna wakati wa kuhudumia familia maombi ikipita sana familia huku inakufa tena kuangalia familia kukiwa kwa sana habari za kiroho nazo pia zitakuwa hazina nguvu unajua tunatakiwa hayo mambo mawili na hii ndio sababu taelewa kilichomwinua yusufu kutoka gereza na kwenda hadi kiti cha uwaziri ni nini alikuwa na hizo aina mbili za chakula ukisoma mwanzo arobaini na moja 41 mstari wake wa 3a saba hadi wo wa na nane nn na maanisha genese verset. Verse. utaelewa namna gani farao anaota ndoto na kisha hiyo ndoto inamchanganya amekosa tafsiri anaita wenye hekima wote wa babeli anaita hao wote ambao waliaminika aliwakubali ya kwamba wanahekima uh, kwa habari za ujuzi wana pita mipaka akawaita wote akawaeleza ndoto yake nimeona ngombe saba uh, za kunona zinakuja na baadaye ngombe saba za, za kukonda zikaja zikameza hizo na zikabaki hivyo hivyo pasipo uh, kubadilika pasipo kuwa na mabadiliko hao wote walikosa inamaanisha nini baadaye mmoja akaelewa ya kwamba huyu kijana mmoja iko gerezani aliwahi ni tafsiria ndoto yangu miaka za nyuma wakaenda wakaleta yusufu yusufu akaja akamanifeste aina mbili hizo za chakula akawaambia kwa hali ya roho hizo miaka oh sorry, hizo ngombe za kwanza ni miaka saba za shibe ambazo zitakuja na hizo ngombe za pili ni miaka ya njaa ambayo itakuja hapo yusufu iko mchakula cha kiroho iko na interprete selo esprit yenye ilikuwa ndani yake kisha walipojiuliza watafanyaje ili kuepuka kipindi hicho akili ya josefu ikatumika akasema nitawapa shauri mtafute mtu ambaye mtamfanya jera wa depo zote za ejipte esitu hizo za mfalme wakati wa shibe afanye ekonomi mtu ambaye anametrize habari za hazina ana habari za ekonomi huyo mtu ajihusishe na kuweka chakula kwa miaka saba ya shibe kiasi kwamba miaka hizo zitakapofika mwisho zisaidie pia miaka hizo saba za njaa ili kwamba hao walioweka wasije wakafariki ni akili ndiyo inatumika na hii ndiyo sababu wanamwambia yusufu tutaupata wapi mtu kama wewe ambaye roho wa miungu anakaa juu yake ni kwa sababu wamesikia sehemu ya roho na pia wakasikia sehemu ya akili alipotafsiria ndoto hiyo alihitaji rekompanse alihitaji zawadi ambayo mfalme alikuwa ameahidi hakuwa hapo amestahili kupewa cheo alichopewa akili ilipotumika kwa kuwapa shauri kwamba watafute mtu atakayesimamia hazina ya misri waliona kwamba ni we peke yako ndiye ambaye unafaa wakamchagua yusufu kuwa mtu huyu ambaye alileta shauri sababu waliona akili iko ndani ya josefu unajua leo wakristo wengi akili zao ni kama hivyo zimekufa hawana hicho chakula cha akili na hii ndiyo sababu kumbuka kuna vitu vingi sana vya kijinga ambavyo vinatawala ndani ya ukristo na ni vitu ambavyo vinaonyesha ya kwamba wakristo wako spirituel sana defao ke akili zao zinakuwa hazitumiki vizuri na hii ndiyo sababu unajua uh, aina yote ya ujinga leo iko inatokelea watu wanaambiliwa maji itabadilisha historia ya maisha yao wengine wanakuja na mipanga ili waweze kupigana na shetani tumeona hata wengine na silaha ili waweze kupigana na shetani na wengine wanaporwa hata pesa zao wananyanganywa pesa zao kwa kuelezwa ya kwamba mungu atazidisha hizo pesa yani kuna aina nyingi sana ya ujinga ambavyo vimetawala ukristo wa leo yote hiyo ni kwa sababu gani mafundisho mabaya ambayo tumepewa inayotuonyesha ya kwamba habari za mungu wanaendaka nazo na imani tu ukitia akili sana mkazi ya mungu naiharibu hayo ni mafundisho mabaya yanayotusababishia akili tuziweke mifukoni na kutegemea habari za imani na roho huku tukiharibu maisha yetu kiukweli wa kristo wengi ukiwaangalia maisha yao yameharibika sababu ya ukosefu wa akili kuna watu wanaoshiriki mikutano kuanzia jumatatu hadi jumapili yaani kuanzia lendi hadi dimanshe wanakwaka muprograme za kanisa hawana tena muda wa kufanya kazi zao hawana tena muda kwa ajili yao na familia zao na atension na nchi yetu ya kongo na si tu sehemu nyingi sana katika bara la afrika mahali ambapo unaweza wakuta watu wako mseminere ya 40 jours seminere ya 40 jours na hiyo 4 our watu wanaacha kazi zao wanakuja ndani ya semina na baada ya semina kuisha wanatakiwa kutoa kwa ajili ya kusapoti mtu mishi aliyehudumia semina hiyo kwa ajili ya kusapoti mipango ya kanisa hivyo ni sumu inayoua maendeleo ya bara la afrika tunatakiwa kutumia akili zetu vizuri tukitumia akili zetu vizuri tutaenda sawa na habari za roho tukitumia habari za roho peke yake na akili tunatia pembeni ukristo utas, utatusababishia uharibifu wa maisha yetu mpaka pale kwenyewe tutaishia kuwa wapagani sababu unajua kuna watu wengi sana ambao wamechukia ukristo na wengi ni wapagani leo wamekataa habari za ukristo kwa sababu gani kwa sababu wamegundua ya kwamba ukristo hauwasaidie kitu na sasa zaidi unajua Uh, juu ya nini muparti tatu za kristianisme zenye zina kompoze kristianisme paske kristianisme ni kompozition ya katolisisme orthodoksisme na protestantisme hivyo ndivyo vikundi vitatu vinavyounda ukristo ukiangalia sehemu ambayo inafilisika sana sehemu ya watu wasiokuwa na uwezo sana utaelewa ya kwamba ni hicho kizazi cha martin luter au waliotoka kwa martin luter yaani waptesta juu ya nini ni kwa sababu ni kuwaprotesta ndiyo mtu anaweza kuwa mtumishi wa mungu na sehemu ya akili ya ienei katolisisme hawezi kuwa padhiri na masomo haujapitia vipindi vya masomo na hii ndiyo sababu hata ukiangalia muv kourante mabaya ya ndugu zetu wa padri ni machache sana zaidi ya sisi wa pasteur ya sisi wa alimu ya sisi wa apotre ni vigumu sana upate sex tape ya padiri iko vigumu sana yaani ni kitu ambacho naweza fanya mwaka na miaka na haujawahi kipata meya wachungaji wa kiporo zinajaa sana ni kwa nini ni kwa sababu wengi wamepokea roho sehemu ya mwili kawa haitumiki vizuri sehemu ya akili kawa haitumiki vizuri wakaishia kufanya vitu ambavyo havitakiwe kufanyika wakajiexpose na shetani akawa amewashika unajua miongoni mwa kanisa ambazo zilitakiwa kufanya vema sana ndani ya ukristo ni kanisa la korinto na kanisa la efeso kwa nini ni kwa sababu ni hapo ndipo sehemu ambapo mtume paulo alitoa muda wake mwingi ukisoma at 11 matendo ya mitume sura yake ya 18 na mstari wa 11 utakuta mtume paulo alikaa korinto miezi iko anasimamisha hilo kanisa ukisoma chapitre 20 verse 30 na 31 verse, utakuta paulo alifanya miaka mitatu efeso iko anasimamisha hilo kanisa 3 a alisakrifie 18 mwa korinto akasakrifye 3 a efeso hayo ni makanisa ambayo yalitakiwa kuwa tofauti na makanisa mengine efeso ilifanya vema ndiyo sababu parmi s eglize ambazo yesu anazungumzia habari zake katika livre ya apokalipsi anamtuma jean efeso inachukua nafasi ya kwanza ni kanisa ambalo lina makosa madogo sana korinto haiegziste parmi kanisa hizo korinto haiegziste parmi eglize ambazo zilikuwa na nguvu kwa nini Tout qu'on a réponse. 1 Corinthiens, chapitre 1 verset 26, na 29e verset. 1 Corinthiens, chapitre 1 verset 26, dans 29e verset. Quand la Corintho, il y composition ya wajinga na wapumbavu. de se faire. Il y a une composition angalia wengi wenu ni watu ambao masomo ni ya kidogo hawana akili hakuna wafilozofe hakuna waselebre ni watu wa kawaida sana bwana amechukua vyombo vidhaifu ili aweze kuwaibisha hivyo vyenye uwezo <laughs> paulo ni mchungaji wa kanisa la korinto <laughs> na kama yeye ndiye mchungaji baba wa hilo kanisa iko na faso za mingi sana za kuwakonsole mu makosa yao na ukumbuke hakuwa mtume ambaye alikuwa anapiga no alikuwa anatengeneza kwanza watu vizuri anawaonyesha kwanza uzuri wenu uwezo wenu kisha anaingilia sasa tatizo lenu tukiangalia vizuri hakuna anayeaibika sababu wajinga waliokoka korinto hakuna contraire ni hili kanisa ndilo litaaibika sababu ya ujinga wake anawasifu hapo me anapoendelesha wake unagundua ya kwamba ni kanisa kweli la wajinga hili ndilo kanisa ambalo watu wote walikuwa wanaingia ndani ya ibada na wananza rababashakandarabo robo risheidp kominate yote ibada yote nzima watu wote ni wanenaji wa lugha hawa ndio watu ambao ulikuwa unafundisha na wengine wanakuja complete mafundisho mpaka inakuwa ni kastade hawa ndio watu ambao walijaa makosa za kila aina mpaka paulo anawaandikia nyaraka ambazo hakuwahiandikia kanisa zingine kwa sababu gani kanisa la wajinga liliharibu utumishi wa roho liliharibu utumishi wa roho wakawa wanatumika kwa namna ya wajinga waliharibu lugha uh, walikuwa mpaka wanabatizwa kwa ajili ya wafu ni kitu ambacho ifanyika sehemu nyingine ukisoma wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wa 29 utaelewa wa korinto utaelewa wakorinto walikuwa wanabatiziwa kwa ajili ya ndugu zao ambao walikufa pasipo kubatiziwa nyaraka zote ambazo mtume paulo ameandika hautakutanaka sehemu nyingine ambapo jambo hilo lilikuwa likifanyika ni hawa ndio walikuwa wanajipoze resurrection itakuwa kaye mtu amesha kufa tayari mwili umeharibika umeoza atafufuka huo mwili mbona atakuwa na harufu ya nguvu sana paulo anaanza sanalanaanzawe na wa wapombavu hamuonake hata namna mnapopanda vitu mwili mmoja inakufa vingine vinafufuka ni kalkile ya chini sana ila kwa wakorinto ni kitu ambacho walikuwa wanajiuliza sana itaanzaje mtu ambaye amekufa afufuke tena na huo mwili ambao umeharibika kanisa la wajinga akili ilikuwa ndogo sana tunahitaji kanisa kama hizo za beroya kanisa kama hizo za beroya ukisoma acte chapitre 17 verset 11 na verse 12, utakuta kanisa la beroya lilikuwa vizuri sana kwa sababu lilipokea mambo ya kiroho kwa kutumia na akili zao mungu atusaidie kanisa la yesu kristo akili zetu zifufuke mahali ambapo tumeziweka ukosefu wa kutumia akili leo ndani ya ukristo kumetajirisha wamoja na kumasikinisha wengine maana kumbuka kuna watu wengi sana ambao ni wajanja wana profite muujinga ya, ya, ya inayotawala juu ya ukristo ili waweze kujitajirisha na hii ndiyo sababu utaelewa kwa nini wachungaji walimchukia yesu sana alipozaliwa ukisoma like chapitre ukisomal Like D, 6, mpaka verse, utakuta yesu alizaliwa kipindi cha usiku na kipindi hicho wachungaji walikuwa wanachunga kondoo zao ndani ya giza alipozaliwa malaika aliwafuta wachungaji na alipofika kwa wachungaji nuru ikaangazia haikuangazia tu hao wachungaji iliangazia na kondoo kwa urahisi kondoo wangeliweza ona huu ni mwitu hii ni simba paske ndani ya giza wangeliweza ona hiyo mekwa wachungaji hiyo giza iliwafaidia mekwa kondoo ilikuwa ni hasara na leo watumishi wa mungu tumefurahi sana kutunzwa kanisa la yesu ndani ya giza la ujinga sababu ndani ya hiyo giza watumishi tumenunua magari ndani ya hiyo giza watumishi tumejenga ndani ya hiyo giza watumishi tumepata vitu vingi sana ambavyo vinatoka ndani ya ujinga ya watu akili za watu zikirudi tena kutumika vizuri ndani ya ukristo kuna, vitu vingi, kuna wachungaji wengi sana ambao Wana, wa, wa, wanaweza demisione na kutafuta kazi yingine sababu mtaji uliokuwa ukiwaingizia pesa utakuwa hautumike tena vizuri na hii ndio sababu kumbuka enemi wa kwanza wa haiko shetani enemi wa kwanza wa kristianisme ni mtu mwenye iko na kapasite ya kufungua watu macho waweze kuona ukweli ni mtu mwenye iko na kapasite ni mtu mwenye iko na misio ya kuongoza tena watu waweze kurudilia akili zao akili zitumike diference entre pierre na paul se paske pierre alikuwa na santespri alitembea na yesu me ukisoma akte hp 4 na e13 utakuta sehemu ya akili ya petro ilikuwa chini sana tandiske upande wa paulo alipokea roho na alikuwa na ujuzi alikuwa na akili ya kuenea na hii ndiyo sababu alifanya mambo makubwa alisimama sehemu ambapo wakina petro simama katika huduma zao mungu wa mbinguni alisaidie kanisa la yesu turudishe akili zetu kutumia akili katika mambo ya mungu sio vibaya no meakili tena isitawale roho vitembee vyote pamoja roho na akili wafanye kazi pamoja hapo tutakuwa tumepata chakula cha aina mbili chakula cha kwanza na chakula cha pili mungu wa mbinguni awabariki tuvuke katika kipindi cha maswali maana leo ni na wasikilizaji wazuri sana ambao watatuletea maswali ambazo zitatujenga tena sana karibu watumishi wa mungu tunashukuru sana kwa mafundisho ambayo yalihusu chakula baada ya kula na tumesikia kabisa kwa makini aina mbili ya chakula chakula cha kawaida na chakula hicho cha kiroho pamoja na kwamba wasikilizaji wake wengi wanaofuata wanaweza taka waulize ikiwa watakuwa na ugumu ya kufika hapa kwa ajili ya kuuliza wanawezaandika ulizo lao na tutalisoma na kuwajibu pia alafu mwalimu hii upande wangu nilikuwa kabisa na ulizo ambalo ningetamani niulize chakula baada ya u hicho chakula cha pili ambacho ni cha kiroho je ni ndani ya kila mtumishi tunaweza pata hicho chakula cha kiroho kinachoweza kuleta afya ya kiroho katika maisha ya waamini karibu kwa kutusaidia na jibu ya ulizo hilo asante sana mtu wa mungu kweli hili ni swali nzuri sana Ndi. jibu lake liko rahisi sana uh, akiitwa mtumishi wa mungu kumbuka mungu kumbuka ni roho na ikiwa ni mtumishi wa mungu roho maana yake hiyo sehemu ya roho anatakiwa kuwa nayo sababu kumbuka petro anasema katika matendo ya mitume sura yake ya tatu na mstari wa sita nazani hilo unalielewa vizuri hatuna fedha kile kenye tuko nacho Wala. hawezi ukapana uhai wakati ndani mwako amna uhai inabidi huwo uhai uwe ndani yako kusudi uweze kuupana mtumishi ambaye ni akili ndio imejaa sana sehemu ya roho haiko atapana hicho ambacho kiko ndani yake na hapo ndipo uhai ndani ya kanisa wa kiroho hasa zaidi unakuwa haupo sana lakini kwa hiyo wale wanaodai pokea nyumba pokea gari maisha yako yanakwenda kubadilika nao huwa wanatoka kwenye ibada na kuamini kwamba wamepatia watu chakula cha pili yani neno la mungu ambalo linaweza kuwasaidia kwa maisha ya kiroho je watu watakuwa na wepesi wa namna gani kulinganisha hichi chakula ambacho hiki kinawasaidia kiroho hiki akiwasaidia kiroho Uh, hao watumishi ambao wanawapea watu gari uh, nyumba uh, ndoa ni hao ambao nimeongea habari zao katika luka sura yake ya pili mstari wa sita hadi mstari wa kumi hivi mstari wasaba kuanza na wa saba hadi wa kumi hivi wakati yesu anazaliwa kondoo zilikuwa ndani ya giza hmm. unajua inabidi watu wawe na upungufu wa akili akili ziwe ndogo ili kwamba waambiliwe pokea gari pokea nyumba hakuna sehemu yoyote ulimwenguni ambapo watu wamewahi pokezwa gari na nyumba kwa kusema tu hivi pokea gari pokea nyumba ingelikuwa huo ni uzima ama hata ni kitu ambacho kina nguvu kama wakristo wote leo wana magari na wana manyumba yani kama ni matajiri kadiria matajiri wakubwa na kwa nini hata Yesu hakupokeza watu nyumba hakupokeza watu gari ah hayo mafundisho yame yametoka yame, yame, yame wapi mara nyingi haikuwa ndiyo kitu cha msingi ambacho Yesu alikuja fanya na kama haikukuwa ndicho kitu cha msingi hasa kinafanya watu wajae wengi kwenye, kwenye dini kina ubaya gani wengine wanasema kuna ubaya gani kama niliambiwa nipokee imani yangu tu nikiwa na imani mii nitapokea swala la kupokea au la kutokupokea alikuhusu lakini mimi nimepokea tu ni kawaida sababu yesu anasema matayo sura yake ya saba mstari wa kumi na wa na mstari wa 14 nafikiri nafkiri hilo unalielewa vizuri Matayo saba, kumina, tatu, kumina anaongea kitu cha msingi anasema kuna aina mbili ya njia yeah. kuna njia iongozayo uzimani na hiyo iongozayo upotevuni inayojaa watu wengi ni ipi hiyo yeah, inayoongoza kwenye upotevu jibu ndio asante sana kwa majibu hayo ambayo tumepokea kwa ulizo ambalo tumetoka kuuliza uh, ulizo langu ambalo najaribu kulitengeneza tena ni ambapo ulizungumza kwamba ndani ya yusufu mlikuwa aina hiyo mbio li ya chakula chakula cha kiroho ni kipindi ana tafsiri ndoto ya mfalme chakula cha kimwili ni kipindi anapana mashauri kwamba gala zijengwe ili chakula kitakapokuwa kingi gala ziwekwe humo wakristo ambao wanafaidiwa au wanapoteza vitu vyao kwa hao waalimu wanaokuja na chakula kisichowasaidia kiroho au wakristo tunaweza wasaidia namna gani ili wasiendelee kuporwa na kuiba vilivyo haki yao kwa madai ya kwamba watumishi wa mungu wana haki ya hiki na hiki asante sana mtu wa mungu kwa swali hili nzuri unajua kuna somo ambalo siku za mbele tutazungumzia linasema haja ya bahari haja ya bahari katika hilo somo tutazungumzia sana kitabu cha yona na weka hiyo ili kwamba niweze kujibu hilo tutazungumzia sana kitabu cha yona sura yake ya kwanza na huo mstari wake wa nne hadi mstari wa saba tutaona namna gani meli iko juu ya bahari nakabiliana na tatizo la upepo ukosefu wa akili wa hawa watu na ufunuo vyote kukosekana ndani wanaelewa ya kwamba ni kwa sababu ya uzito wa meli ndiyo sababu upo katika kipindi hicho walianza ondosha vitu vya thamani ndani ya meli wanavitupa ndani ya bahari hivyo vyote walivyotupa ndani ya bahari haikukuwa ndio tatizo ambalo haikuwa ndiyo haja ya bahari bahari ilikuwa inamhitaji mtu mmoja tu anayeitwa yona aondoke ndani ya hiyo meli na mengine yote yatenda vizuri sasa walipokosa akili na ufunuo kwamba yona ndiyo tatizo walitupa biashara yao walitupa shehena za bahari na hivyo bahari na poke, haikuwa na ilikuwa inapokea haikuwe inavirudisha ilikuwa ni kihombo kwa meli hadi hapo walipo t walipopiga kura ikamshika yona ndipo wakagundua ya kwamba kumbe vyote tulivyotupa haikuwa ndio tatizo tatizo ilikuwa ni yona tu atoke ndani ya meli yetu yona ni sembole ya ujinga mtu yeyote ambaye ujinga unatawala ndani yake anatupaka vitu ndani ya bahari kwa kufikiria ndicho ndivyo vitakavyonyamazisha bahari na leo kuna watu wengi wametupa estoma zao ndani ya bahari kuna watu ambao ni wa, sababu ya mafungo ya kila siku kwa kufikiria kwamba ni mafungo itawapa mafanikio kuna watu ambao wametupa utajiri wao sababu kumbuka sababukumbukandiyo mm. ni kwa sababu wengi wanaambiliwa pokea gari kisha mwisho wa hiyo pokea gari wanasema toa kwa imani mm. manake hapo hii gari nitainunua sasa mm. asa tatizo ni kwamba ninapana pesa zangu ila gari siipokei ni ujinga ndio unasumbua watu kitu ambacho kitawasaidia hao watu kuepuka jambo hilo ni kugundua yona wa maisha yao ni nani wanamtupa baharini na mengine yatajileta peke yake alafu ikiwa ameambia kwamba nyumba inaweza kuwa yona ya kusababisha yeye kutununua gari kutununua nyumba ine na anakubali kupana hiyo nyumba ya kwake amekosea upande gani kitu ambacho amekosewa ni huo ufunuo sasa <laughs> no ni hiyo akili hakujua kwamba nyumba yangu haiwezi kuwayona <laughs> nyumba haiwezi ikawayona nitupe nyumba ili kwamba nipate moja unajua leo ni, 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 ni mfumo wa mbegu kusudi upate mavuno tupa mbegu <inaudible> mbegu inaweza kuwa nyumba yako mbegu inaweza kuwa gari yako mbegu kwa kwa ah, okay okay kusudi uweze kupata uh, kondoo ambayo mungu amekuandalia leta isaka yeah. ma inabidi kuelewa nitaleta isaka nitarudi na isaka nyumbani Ndeo. Unaelewa andiko liko wazi Deo. isaka hakubaki kwenye no, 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 no. Alirudi. lakini mara nyingi isaka anaitwa eh. anaachwa hapo kwenye nitarudi no, no, no. Nita na isaka wangu. <laughs> asante sana kwa majibu hayo kabisa ni majibu mazuri sana na tunamshukuru mwalimu kwa majibu haya na leo tulitembelewa na wasikilizaji wa kipindi chetu ambao pia wana maswali ambayo watauliza kufuatana na somo hili maana walikuwa chonjwa kabisa wakilifuata na wewe msikilizaji naamini kwamba kuna swali linalozuka moyoni mwako usijaribu usikosee kuliandika andika nalo tutasoma na kujibu karibu hebu mpendwa basi kwa swali lako ambalo ulikuwa nataka kuliuliza jambo wa ndugu wasikilizaji wapenzi kama mimi mwenzenu msikilizaji leo nimepata nafasi pia ya kukuja kuhuzuria kwa mafundisho haya katika kipindi kitu kizuri sana ambacho tunakifuatilia kabisa kila mara ya muda wa marekebisho au l'air de la restauration na wakati nimemsikia mwalimu sana ametufunza mambo makubwa na mambo mazuri sana na nimejaliwa kupata swali e, zichache hapa mbili tatu halafu nitataka sana mwalimu apate kunifasiria na, na kufanya moyo wangu uwe wazi kwa maswali haya ambayo ninayo ni hapa pamoja na mimi na nafikiri ya kwamba kuna mtu ambaye pia moja au mbili inaweza ikamsaidia mwalimu ametufunza mengi kuhusu uh, chakula baada ya chakula na katika somo tumeelewa ya kwamba chakula uh, ya kwanza ni chakula hiyo ya akili za, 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 za kiutu na ingine ni sehemu ya roho mtakatifu ambaye anatusaidia mara kwa mara na swali langu limeanzia ni pale pale yesu anaongea anasema hivi tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake halafu akatwambia mengine yote tutazidishiwa nyuma najiuliza swali la kwanza mengine ambayo mungu au kristu alitwambia tutazidishiwa nyuma ni nini na ili ambayo tunatakiwa kuitafuta ambao ni ufalme wa mbinguni ambao tutaitia kwanza nayo na ni nini kwa sababu nazani kwa, kama mafasilio mengine ambayo inaweza kuwa pale sijui ile ambayo itakuwa mengine sio njoo ya maisha ambayo ilibidi tuipate na kama tutafuta kwanza ufalme wa mbinguni je ni kubakia kukanisa kila siku nikubakia maombi kila wakati njoo kutafuta ufalme wa mbinguni na hiyo nazani mwalimu atatufasiria vizuri pale swali langu la pili ambalo mwalimu atatufasiria pia ni mpaka kiwango gani mtu atajua kama hapa inabidi atumie roho na hapa atumie akili zake za kibinadamu kwa sababu mambo hayo wakati mwingine inakuwa ikiingiana ndani nakumbuka habari za mtu mmoja wanamwita uza katika samuel wa pili sura yake ya wa mstaiwan biblia inatuambia namna gani uza alitaka kutumia akili alitaka kutumia akili zake halafu asaidie sanduku ya agano isianguke lakini pamoja na akili zake mungu akampiga na mungu akamwangamiza na kuna historia nyingine ya watoto wa mtumishi aruni ambao nao wakati walikutana ya kwamba uh, moto umeisha kwenye mazabao wakafanya wao wakajiletea moto ingine ili kwamba kwenye mazabao kusiwe kusibaki bila moto lakini akili yao ambao waliileta mbele ya mazabao au mbele ya mungu mungu akawapiga na akili yao na swali la tatu ambalo mwalimu wetu tataka atapata pia kutusaidia ni kutaka kujua je wale watu ambao wanaiga maombi zi fulani fulani au mamuda zi fulani fulani za bibilia na wanajipatia hiyo muda mbele za mungu je wanafanya makosa so, watu wa kwanza bibilia inatuambia ya kwamba kristo kila usiku alikuwa anapatisha usiku wake juu ya mlima kwenda kuomba mungu makusudi kwamba mungu ampe nafasi ampe nguvu ya kufanya kazi na miuchiza ambayo ataifanya uh, mchana na sio yesu tu tunakutana mtumishi daudi wakati mke wa uria alimzalia mtoto mungu akataka mtoto akufe lakini alifanya siku saba kabisa na anajifunga fasi moja akimlilia mungu maksudi mungu arudishe mtoto huyo na tukapanda zaidi tutakutana watu kama msa ambao walifanya siku ine siku akili zao lakini mungu mwenyewe akabaki naye siku makumine kwenye mlima tunakuta mtumishi mwingine ambaye anaitwa elia ambaye mungu akamwambia atoke na aende ajiviche kwa mto keriti na swali pale ningeuliza mwalimu kama wale wote ambao pia nao wanafanya miaka ile au masiku zile katika maombi ambao wakati mwingine wanajiita mimi niko, eh, niko mtawa niko mtawa na mungu ameniambia nijiviche na mimi pembeni ya keriti nitafute uso wake hao watu mwalimu tutawaambia nini kwa sababu watakuambia hata kristo naye alifanya siku makumi nne katika jangwa mbali na watu na akarudia akasema roho wa bwana ni juu yangu sasa je huyo roho wa bwana ambaye atakuwa juu ya yesu sasa haiko matokeo ya siku makumi nne ya maombi katika jangwa Hafu, nadhani kwanza pale mwalimu anaweza akanisaidia kwa maswali hizo na nitabarikiwa sana asante ah, sana mtu wa mungu unajua wewe ni wa maana sana katika hiki kipindi na wewe ni mmoja wa wasikilizaji wazuri sana kabisa ambao tunapendelea hata mara kwa mara wewe unakuja kwa ajili ya maswali itakuwa jambo nzuri sana swali ya kwanza ni tafuteni kwanza ufalme wa mungu na haki zake mengine mtazidishiwa hayo mengine ambayo yesu anazungumzia hapo ilikuwa ni nini mwenyewe iko najibu yesumati 1 msisumbukie miili zenu mtakula nini mtavaa nini maana hayo ni watu wa mataifa ndio wanayasumbukia lakini ninyi tafuteni kwanza ufalme wa mungu na haki yake mengine mtazidishiwa ukirudi chini kidogo katika matayo sura ya sita mstari wa saba hadi mstari wa nane alikuwa anasema msipayuke msipayukepayuke maneno bure kama watu wa mataifa na mafarisayo ambao wanafikiria kwa kuomba sana ndipo watazidishiwa ninyi mnapoomba anawambia kitu cha kufanya kisha anasema maana baba yenu aliye mbinguni anajua kwamba anajua hitaji za mioyo yenu na ukumbuke hii ndio sababu hata mtume paulo anasema katika wafilipi sura ya nne na mstari wa tano upole wenu ujulikane na watu wote haja za mioo yenu zijulikane na bwana upole wenu ujulikane na watu wote bwana iwaja manake hayo mengine ambayo uh, yesu amezungumzia hapo ndiyo hayo tutakula nini tutavaa nini ni hayo mafanikio sababu tunayahitaji na hii ndio sababu mungu akatupatia akili ndani ya vichwa vyetu ama ndani ya miili zetu ili kwamba itusaidie kupata mafanikio ni kwa kutumia akili za umutu ndipo tunafanikiwa chini ya neema za mungu maana unajua kuna watu ambao hata hawana haja ya neema za mungu lakini ni matajiri ni wachawi na ni matajiri na tukiangalia hata nchi za wandugu zetu ambao zimeendelea wamekataa na roho yao yote me, ni matajiri. akili tu ambayo mungu amekupatia nawezakusababishia Mungu anajua kwamba tunahitaji pia huo utajiri unatufaa ndio sababu mwanzo wa hii somo nikasema chakula hizo mbili ni kama tai yani tai inahitaji mabawa mawili ili kwamba iweze kuruka zaidi tunahitaji vitu vya kimwili na vitu vya kiroho ili kwamba tuweze kuendelea vizuri tunahitaji akili ya kimwili na sehemu ya kiroho tunahitaji utajiri wa kimwili na utajiri wa kiroho halafu ndio pale kulikuwa swali langu mwalimu kwa sababu ametuambia tutafute kwanza ufalme wa mbinguni tunakuta watu ambao wana, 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 wanafanya hivyo hivyi kama yesu alisema wanatafuta kwanza na ndio maana wanafanya siku sita wako kanisani na siku moja wanaenda kutafuta maisha kwa sababu alisema tutafute kwanza asante sana ninakuelewa mtu wa mungu hapo ndipo nimeelewa swali vizuri sana unajua hapo kuna makosa mengi sana ambayo tumefundisha kutafuta kwanza manake ni kwenda kukaa siku sita kwanza na siku moja tuna ipana ndani ya kazi zetu bwana atazidisha mengine me huo ni upungufu wa sana kitu cha kwanza yesu anasema ndani ya matayo no luka luka sura yake ya k a7ba mstari wa ishiini hadi 21 lke 20 na a 21 wanamuuliza bwana huo ufalme unaofundisha siku zote utakuja siku gani anawaambia ufalme wa mungu haukuji kwa namna ufalme wa wanadamu ulivyokuwa ukija yaani kwa kupiga macho tutaona mfalme juu ya uh, farasi amekuja wa kutisha sana anasema maana huo ufalme uko pamoja nanyi tayari ufalme huo kipindi cha yesu ulikuwa pamoja na watu sababu ulikuwa haujaingia ndani ya watu kwanza inabidi kujua ufalme wa mungu maanayake nini ufalme wa mungu ni utawala wa mungu ndani ya mwanadamu mungu anatawala kwa njia ya mwanadamu inaitwa ufalme ambao mungu ndiye anatawala asa huo ufalme uko ndani yetu yesu anasema tuutafute kwanza tutautafutaje ijapokuwa uko ndani yetu haiko kuutafuta ya kusema tutenda mwibada tunaenda mwibada tunafanya siku ni ama kitu ambacho wengi wanafanya wanaamka asubuhi na mapema kila siku wanaamka asubuhi na mapema na kuamkia ibadani na wanaweza hata wakakaa huko kuanzia asubuhi mpaka saa uh, sa nne hivi wanasema hapa kabisa tumetafuta ufalme wa mungu maukiona maisha ambayo wataishi baada ya hapo ni maisha ya kushindwa kutafuta ufalme wa mungu haikokulamkia ndani ya ibada haikokuwa mumaombi siku za mingi kutafuta ufalme wa mungu ni kutafuta kukuwa refle ama representa wa ile roayome siku zote msosiete ambayo unaishi ndani tunatafuta siku zote huo ufalme uonekane kwa njia yetu watu wauone ufalme wa mungu waone kama kweli mungu ndiye anatawala kiasi kwamba nikisirika mungu ndiye anatawala asira zangu unajua kuna wakati mtu anasirikana shetani ametawala hii hasira na kuna wakati mtu anasiriknaona munuametawala ndaiys sanayakwamba kutafuta huo ufalme wa mungu ni kutafuta uo ufalme utawale zetu pale kwenye mtu anasirika me hata dhambi jua alisirika juu ya nini mungu anatawala hata ndani ya kasirani yangu kuna watu wengine wakifurahi sana wanafanya dhambi unajua kuna watu ambao hawakunywa kimvinyo meakienda msherehe mahali ambapo wanafurahi sana na anakunywa mvinyo sababu furaha ilipita wingi yaani hata ndani ya furaha zetu bwana ndiye atawale muvipindi vyetu vyote tutafute bwana ndiye atawale mengine baada ya hapo yatazidishiwa kwetu asante sana naelewa sana kwa swali ile nashukuru sana mwalimu ndio asante sana mtu wa mungu swali ya pili ni kuhusu akili umeongea andiko ambalo ninalipenda sana <laughs> uza alitamani kutumia akili bwana akamuua nafikiri ndio hivyo <laughs> wakati uza aliweka akili zake katika mambo ya mungu alisaidia sanduku la gano bwana akamuua ila hapo nitakosoa kidogo kwanza bwana akumuua juu alitumia akili hapana bwana alimuua sababu prinsipe ama utaratibu wa kuchukua sanduku la agano haukuheshimiwa sanduku la agano ilibidi lichukuliwe na walawi sawa ukisoma hiyo samueli wa pili sura ya sita mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu takutana ilichukuliwa na watu wawili ahyo na uza na hao wote walikuwa watoto wa abinadabu ambaye alikuwa myahudi alikuwa myuda hawakuwa na haki ya kubeba sanduku la agano sawa so, lakini wakalibeba ilibidi mungu akwalishe hawa ngombe walioichukua ili aweze kumuua uza pttr kestio kwenyee ingelitokelea ni kwa nini aliuauza akaacha hayo paske akili hapo hakuna kwenye vinakutanana havina hata ushirika akili ni kosa ambalo daudi alifanya kwa kuacha myahudi ndiye achukue sanduku la agano mungu akamuua juu ya profesi yenye ilibidi yesu arealize kwa msalaba wa golgotha manake hi. na swali la mwisho ni kuhusu hao ambao umewataja ambao wanaiga bibilia musa alikuwa uh, sius inabidi kukorije kitu kimoja kati ya hao wote uliowasema musa uh, eliya na daudi hakuna hata mtu mmoja aliyefunga fikiri hilo liko wazi hakuna hata mtu mmoja aliyefunga walikuwa katika uwepo wa mungu presene ya mungu, mungu. Yes. tunaanza na musa alifanya siku 40 juu ya mlima iko anazungumza na mungu hakuwa nakula hakuwa na kunywa sababu hakukumbuka hivyo sawa tunaenda kwa daudi uh, daudi alikuwa mu, mu, mu revolte evolt evolte revolte, eh? revolte, revolte ndiyo nini kwa swahili yaani alijirevolte alikuwa na hasira ya kuona vile mtoto wake ameugua ukisoma hiyo samueli wa pili verset, verset 18 utakutana baada ya siku saba Mungu aliua mtoto mwenye Daudi alikuwa anaombea purke revolte ishe na akasimama akala na akanywa na akaenda ikaluni akashukuru Mungu. Hakuwa mu mafungo mimi alikuwa anajirevolte mpaka sasa Mungu aliua mtoto wake. Ukienda kwa Elia utakutana alitembea kwa nguvu za chakula siku 40 usiku na mchana. <laughs> Ni chakula ambacho katika Erwa chapitre 19 verse 5 mpaka 8 malaika anamwamsha mara ya kwanza anakula na kunywa. Anaamka mara ya pili anakula na kunywa kisha Biblia inashuhudia akatembea kwa nguvu ya hizo chakula siku 40 usiku na mchana. Yaani hao hawakuwa wanafunga. Aliyefunga 20 ni Daniel. Na Daniel alifunga 21 ni kwa nini? Ukisoma Daniel chapitre 10 verset 12 mpaka 14e verset utakuta malaika anakuja kwake anamwambia kuanzia siku ya kwanza ulianza omba nilikuja na majibu zako mmefalme wa anga akanizuia nikabaki angani akafika mpaka 21 juu ya nini jibu zimebaki me mungu hakuwa na haja daniel afunge 21 or réponse yenye iko klere ni gani kama mie DVD mimi najisikia niige daudi minafunga our ni tatizo langu kama mie DVD mi najisikia nifunge 40 jour mi namwiga yesu ni tatizo langu me sasa hakuna fasi ndani ya biblia ambapo taifa nzima funga zaidi ya siku tatu na walifunga siku tatu ni mara moja tu wakati esteri anawaambia waambie wayahudi wote wanisaidie kwa mafungo siku tatu hatuli hatunywi tuko tuna msii mungu juu ya adui yetu ambaye amekusudia kutuangamiza asa hu mfumo wa 40 u kanisa linafunga 40u linamaliza linaingia mu 1 sijui tunaiga wakati gani ambapo mungu aliwaiambia taifa la israeli munitafute we uko na

nashukuru sana kwa majibu ambazo mwalimu anaendelea kutuachilia moyo wangu kabisa huko katika shukurani na furaha kubwa kwa sababu napata majibu ambazo zinakutana na nia ya moyo wangu lakini singelimwacha mwalimu na sijamalizia kwa swali hili la mwisho la kutaka kujua basi kitu ambacho tunafundishwa kila mara ya kwamba imani ni wazimu imani ni wazimu na kwa kiasi gani mtu atajua ya kwamba hii ni imani na kwa kiasi gani mtu atajua ya kwamba hii ni ujinga kwa sababu wakati mwingine tunaendana hivyo tunasema ni kwa imani nafanya hivi ni kwa imani inafanya hivi mtu mwingine akaangalia atasema hapa kuna ujinga kabisa kuna ujinga ngangari lakini yule ambaye anaibeba jambo ile anahakikisha ya kwamba hii kwake ni imani na tumewakuta wamoja ambao imani zao zimezaa matunda na kuna wengine ambao tokea miaka yenye alisema imani ile amezeeka leo anakuwa na ivi lakini matokeo hajaiona wakati gani tutajua ya kwamba hapa ninaitumia imani na wakati gani tutajua ya kwamba hapa ni ujinga ambao umenitawala asante ah, swali nzuri sana mtu wa mungu ubarikiwe ila kuna ugumu fulani kwa habari za imani sababu unajua ndani ya bibilia kuna aina tisa ya imani kuna aina tisa ya imani imani moja imani mbili zote zinaandikwa imani ila kuna aina tisa kusema imani ni wazimu sijui hilo ni andiko gani sababu hiyo haiko ndani ya bibilia ni watu ambao wametengeneza tu kwa kutaka kunogesha imani yani kuipatia kabisa iwe na na sensi sikilikani vizuri wanasema imani ni wazimu ni kujitupa tu ila umeongea kitu cha msingi sana kuna watu ambao wanafanya vitu vya imani na vinazaa matunda na wengine wanajaribu vitu vya imani havizae matunda imani ni jambo nzuri sana ila tatizo la imani ubora wa imani haupo katika kuzaa matunda yes. hapo nitajielewesha vizuri kumbuka musa amefanya kitu kibaya na kikazaa matunda unaelewa hayo anafanya kitu kibaya kinazaa matunda mematokeo sasa ya hayo matunda mwenyewe hakuingia mungu anamwambia hivi ndani ya hesabu sura ya ishirini mstari wa saba hadi wa kumi na mbili sema na mwamba hapa wako katika jangwa la sini musa amekuwa na mazoea refidimu katika kutoka kumi na saba walimwambia piga mwamba akapiga mwamba maji yakatoka sini wanamwambia ambia mwamba leta maji na maji yatakuja akaenda akapiga fimbo maji yakatoka amefanya makosa me katika makosa hayo una matokeo mazuri taifa wakanywa maji wakajisikia wanafurahi msikio la musa iko anaambiliwa usijali furaha ya hao watu hautaingia kijana sababu umefanya kitu ambacho sikukwambia ufanye na hapo unaelewa ya kwamba tatizo sio matokeo metatizo tatizo ni kufanya kitu namna kinavyotakiwa kufanyika situ tukirujia muhabari za imani mtu wa mungu unakumbuka kwamba bibilia inasema katika Waibrania sura ya mstari wa tatu, hadi kumi na sita hao wote mababu wa imani baada ya kushuhudiwa yao walikufa pasipo kuona yale waliyoahidiwa eh? soma hiyo vizuri <laughs> walikufa walikuwa na imani wanashuhudiwa ni mashujaa wa imani ila wakakufa pasipo kufikia kile walichoahidiwa wakakiona kwa mbali wakaipepea na kukiri ya kwamba ulimwenguni tulikuwa wageni na wasafiri me mbali ukienda tena katika hiyo hiyo waibrania sura ya 11 mstari wa 3 11 hadi 40, yani Onz, 340, huyu mwandishi anarudia hayo hayo baada ya kushuhudiwa imani yao walikufa pasipo kupata hayo walioahidiwa sababu bwana ametuaidia sisi kitu kizuri na hawawezi wakakamilika pasipo sisi yaani unaelewa ya kwamba namna tunavyofundisha imani sivyo ndivyo inavyokuwa imani mashujaa wa imani majasiri wa imani walikuwa na imani ya juu na wakakufa na ahadi me mewanashuhudiwa mashujaa wa imani ijapokuwa sisi kwetu tunajua tu ya kwamba imani nimesikia walimu wa wanafundisha imani ni mkono usioonekana unaoenda mbinguni kutuletea vitu katika ulimwengu unaoonekana unaoonekanasdosikia <laughs> yes, um, um, hiyo <laughs> imani ni mkono usioonekana unaoenda mbinguni yes unaenda mbinguni unatuletea vitu vinavyoonekana me hao majasiri mashujaa walikufa na hivyo vitu hawakuvipata wanaitwaje majasiri wa imani na walikufa na vitu hawakuvipata ijapokuwa sisi tunajua imani ni wakati ambapo okay kwa imani ninatembeza gari yangu katika mwaka huu kama hiyo gari siipate sina imani hiyo gari nikiipata nina imani ah, no sio ndio imani hiyo <laughs> afu kabisa msikilizaji mwenzangu umesikia namna gani mwalimu amejibu kwa maswali haya wakati ingine wewe ukuja uhuzurii kwa kipindi hiki ili upate nafasi pia ya maswali nashukuru sana mwalimu asante siku nyingine. tunashukuru sana mtumishi uh, wa mungu john songa fumba zorobabeli kwa maswali ambayo kabisa yamekuwa sababu ya msaada wetu ambao tunasikiliza mara kwa mara kipindi hiki kinachoitwa mda wa marekebisho tunashukuru pia mwalimu kwa majibu yote ambayo yameleta tunaamini ya kwamba yamekuwa msaada kwako na yatazidi kukuimarisha makusudi kwamba hata mwenyewe unaporekebishwa uhusike pia kwa ajili ya kuwarekebisha wengine ndio lengo mkubwa ya somo hili na kwa namna hii tunashukuru sana nyote ambao mnafuatilia vipindi vyetu hebu kwa haya ambao tumefuata ikiwa una swali tengeneza swali lako andika ututumie kwa siku nyingine litapata jibu mungu azidi kuwabariki na kuwafanyikisha katika lolote lile na kuwaimarisha kama yalivyo mapenzi na makusudi yake asante hebu tuonane tena kwa majaliwa yake mwenyezi mungu